Nenda kuona mamangu. Ishaingia? Ishaingia? Good job, man. Ukanzilo. Ah, kuisha. Ukanzilo, ukanzilo. Ndio maana daktari alisema kila mtu akae kando. Eh? Kazi nzuri kabisa hiyo. Kila mtu akae kando. Sasa ndio hizi. Kabisa yani. The next day utakuwa na mkia kama ng'ombe. So, sasa hivi mnaangalia hawa watu ni wale walikuwa na kiburi, madharau. Leo nimekazilika, mi ndio nimewafanyia kitu. Kama hata wewe huko hapa unataka usaidizi, tafuta Mr. Preto ni hapa akupatie namba yangu. Sasa mimi nimefanya kazi yangu. Ukiangalia sasa hivi kama ni kichapo nishampea. Na ulisema tukishamaliza. Uliasema mama akae pale, msichana akae pale. Tasikia hivi bwana. Waacha maswali. Huyo ni mamu. Kwani ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani? Jaribu kuamka. Usiamke. Tutakupiga mbaya sana. Christine. Mbona ni kama tunasumbuana na wewe? Kusumbua nini? Mniambie haraka haraka na nitakwenda kuona mamangu huko. Nini mbaya? Nini kinaendelea? Mama hapo already sahihi amewekewa nini? Miguu ya ng'ombe. Good job. Ishaingia. Wewe kaa hapa. Kaa. Wacha ingia yote. Daktari alisema inaingia pole pole. Ikiingia yote tutaenda. Miguu ya ng'ombe ishaingia. Sasa unajua imepaki wewe. Good job. Okay. Imepaki. Confirm kama miguu inaendelea kumea. Mama, huyu mama. Unajua imepaki huyu tu. Huyu peke yake. Yeah. Ah, takidino wale washafika jamani. Mama. Sasa unajua wewe ndio umepaki. Wewe sasa ndo next. Usijaribu kuamka, tutakuvunja. Si moshi mimi niende niambie. Tutakuvunja vizuri sana. Najua sasa. Sasa hivi mama yako ndio amewekewa miguu. Inaanza kumea. Ukiona tu kidogo. Niko limeingia. Miguu za nini? Ishaingia. Good job. Miguu za nini? Za ng'ombe. Mamangu. Eh. Hebu tumesema ukae hapa mwanamke. Hebu kwanza mniambie tu ukweli. Yaani nimefikia tu. Tukuoroga. Hebu kaa. Kaa. Mamangu miguu za ng'ombe. Kaa. Kwani ulikuwa unataka nifanye nini? Gidi. Ashaekewa bana. Nimejaribu. Ishaingia unasema nini? Ndio hawa watu wamejaribu kuongeleza. Ishaingia. Mko na unyama gani wewe? Daktari atuelezea. Daktari shika hii leo. Mimi nimefanya nini kazi nzuri? Mimi sina unyama. Mko na unyama. Wewe ndio umekubali tufanye hiyo. Eh? Na kia mwanamke anapiga ngoma. Mbona mwakili mamangu mikuza ng'ombe? Umemwona? Mambo. Poa sana. Salama? Mtoto wangu. Kazi nzuri sana. Mimi hata siongei na nyinyi. Eh, leo una mambo na wangu. Leo. Siko. Niliachia kazi yako. So. Na wewe mimi sukai. Nenda kuona mamangu. Ishaingia. Ishaingia. Good job, man. Ukanzilo. Ah, kuisha. Ukanzilo. Ndio maana daktari alisema kila mtu akae kando. Eh? Kazi nzuri kabisa hiyo. Kila mtu akae kando. Sasa ndio hizi. Gidi. Kazi nzuri kabisa. Nimekuta na mtoto wangu. Ah, inazidi kumea, naiona. Inazidi kumea bana. Nenda uletee kama tunataka tufunge ng'ombe yao. Shika hii, tufunge ng'ombe sasa. Charity, hapa unaweza pata kamba. Tuwe tufunge ng'ombe. Daktari. Ya. Kumbe umefanya kazi. Ndio hii, unajua hii siku leo imekuwa mingi sana. Niliacha kuhurumia sasa. Sasa ndio. Kazi nzuri kabisa. Amesumbua sana hawa watu. Nataka huyu mama hata akae na hii miguu kabisa. Asitoke nayo. Sasa nimepaki na leta daktari microphone. Acha akae hivyo sasa. Good job. So, nimepaki huyu msichana wake. Sasa ndio next magofi. Yeye ndiye anaenda kumfanyia. Hapa anaweza kosa kufanyiwa hapa. Akifika kwake. Kwa nyumba. Miguu ndio hiyo imeanza kumea. Huyu pia anamea. Msichana wako anamea. Huyu watamea. Wote watamea. Wacha. Wote watamea. Hakuna kitanda tu. Sasa kama unataka kupeli, msichana wangu hapa. Hakuna. Sisi hurumia. Wacha wakae hivyo sasa. Sasa unajua? Walikataa na pesa zangu. Walikataa pesa na mtoto. Acha nikwambie kwa kitu
kitu ya kwanza. Sababu ya pesa. Wewe wakati mlikuwa mnataka kumuua na mtoto wake haikuwa sababu ya pesa? Sijui mlikuwa mnataka kuniua. Ilikuwa sababu ya? Na mimi nafanyia mamangu. Nauliza. Yote. Nauliza. Charity. Wakati mlikuwa mnataka kuua huyu na mtoto wake ilikuwa sababu ya? Mwana unajua wamero wamero Clinton. Ujinga. Ujinga. Hii sasa najua sikii sasa kiburi yao itapungua ama bado. Magofu, magofu, magofu. Sijui kama kiburi yao sasa itapungua. Magofu. Magofu. Sasa wewe wakati mlikuwa mnataka kumaliza charity. Sisi ndio kiburi itapungua. Wakati mlikuwa mnataka kumaliza charity. Itapungua. Sasa mchanangu hapa charity ataona matokeo. So pesa yake na mtoto wake atamrudishia. Sasa unataka mamako asaidiwe. Mtoto wenyewe ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Hawa hata si watu wa kuhurumia. Sisi wahurumia hawa. Mimi mkielewana hawa kama mnataka kuelewana nao. Hakuna kuelewana. Mimi sielewana na wao sasa. Kamba niliachi kiwa 50 bob. Kamba niliachi kiwa 50 bob. Kamba niliachi kiwa 50 bob. Next utakuwa pembe. The next day utakuwa na mkia kama ng'ombe. Lakini uzuri hapa kuna nyasi. Anaweza kula nyasi za hai. Hata kimurambirambi. Mama yake kwa ng'ombe. I'm going to go to the house. Wewe unataka ufanywe jambo lipi sasa? Sababu umeeleza mtakisikia. Redon, kwa sasa hivi nione nimeweza kasi. Umepaki ya huyu. Hebu tueleze. Na huyu nakamiliza. Fanya kile kitu ambacho kimetuleta hapa. Kisha mtoto wenyewe. Ndio nimeambia Jalti hapa kuongea na yeye kama unarudisha pesa na mtoto. Mambo itakuwa sawa. Swali gwe. Tujibu kabisa kabisa. So muongee Jalti hapa hapa. Pesa. Mtoto tutarudisha. Wanasemanga tu hivyo. Hivyo ndo wanasemanga. Daktari njoo. Hii usiku mbaya. Hapa mtu ambaye anatolewa hapa. Hii usiku mbaya. Hiyo na hapana. Mimi siwezi. Mnanibembeleza wao tusamee. Mkiamka hapo mnaanza kirere kunitusi. Hiyo nayo siwezi. Charity ni mamangu tunaongelelea. Wewe acha kae hapo. Haki tafadhali Charity. Mimi mlikuwa mnataka kuniua. Mlikuwa mnataka kuniua na huyu mamako. Mam. Mamu, sijali utakuwa sawa. Utakuwa sawa aje. Unaweza enda umnunulie ile kuna chumvi. Hiyo chumvi inaitangwa aje kiongozi? Acha aje. Hebu nileta mawe ile pige. Kuna chumvi unaweza enda kumnunulia saa hii aanze kulambalamba. At least ile ya ku ile ya ng'ombe ile. Maziwa. Nasikia chungu, hebu nigonge. Acha mtu. Ng'ombe unajua kwa kiasi gani chungu? Tafadhali like msigonge mamu. Toka, toka, toka. Toka huko. Ni mamangu. Hebu ongelelea. Unamuumiza hizi. Hebu tuone kama unasikia uchungu. Anasikia ujungu, sikia? Gogea hapa hivi. Anasikia wana ujungu. Mama, so tayari kisha wanapata. Nini unajua Charity anakuanga na huruma? Mimi hapa zina huruma na wewe. Sasa nikiwa hapa hakuna huruma. Hata huruma ya mtoto wako labda ameuliwa, si walisema ameuliwa. Mpaka akasema amemzika. Usijaribu. Siezi. Hiyo kitu ni sikia. Ati wanasema anataka kuua mtoto wangu. Mtoto wangu kama amewafanyia nini? Mama usijali na kupenda. Hii ni historia hii. Hii itaingia kwenye vitabu za historia hii. Mama, kuna kupenda mimi na huko. Ndio anafanya kirere. Atakuwa yeye anafanya mama. Mama, acha kwanza anze. Mama anajua na yeye.
mchawi yake akona madharau hiyo kitizo. Tuanzane na hiyo kwanza. Daktari, kazi fresh hiyo. Oh, mi nakuja kwa huyu msichana wake. Hiyo tukuaje ni mamangu? Tutakuaje mamangu? Kielewana? Mtakuja kunyelewa sasa. Hakuna kuelewana. Tena huyo mimi hapo sipo. Acha kaa hivyo. So sisi tunafaa kuondoka. Daktari, njoo tueleze tufanye vipi. Kuelewana. Kuja. Tufuate. Where are you? Naona Jaribia namhurumia. Sasa daktari, shukrani kwa kazi nzuri ya venye umepunish huyu mtu. Charity hebu kuja. Amekuwa na kibuli, amekuwa na madharau. So ndio maana imebidi nifanye hivyo. So imebidi nifanye hivyo. Ndio angalau hiyo madharau yamo hiyo kibuli. Charity, this time ndio akaletwe. Lazima fanywe nini? Ziletwe. Warudishe. Daktari, kuna vile ambavyo anaweza mea hata mguu. Hata ni samahani, mkia. Pembe, hata pembe. Hata pembe. Mtuwezi ufanya kazi ya kazi. Fanya kazi. Pembe buwana. Hata mkia ngomba anaeza mea. Anaeza? Hata kama ni pembe, bado anaeza mea. Pembe, mi nataka pembe buwana. Pembe, pembe. Hata yangeo kwa pembe akai. Neeza yekelewa mseno wake. Miguru pamoja na pembe. Mwekea pembe kwanza. Pembe buwana. Mama miguru. Alafu tutafute nini. Sio iko sawa namna gani? Pembe hiyo, pembe hiyo, pembe hiyo. Hebu director tukonfirm usikie kama labda wameamua kufanya hivyo. Njoni, njoni, daktari sienda bana watu kule hapa. Bana niko na hii. Kumbe baadaye ulikuwa ukunywa usikie kisomo. Wachawi nyie. Wachawi nyie. Ngoja. Mama Christine. Wacha kulia, itakusaidia. Nauliza swali. Mama Christine, niko na swali. Utaacha uchawi? Nitaacha. Utaacha. Wapi mtoto? Mtoto atatapewa. Yupo hai ama shaga? Mtoto ako hai. Kilinda ndaliana na mtoto. So tutafanyaje? Unajua sisi tunahitaji hela. Mtoto mtarudishiwa zote. Alafu pia compensation bana. Umeharibia huyo mwanamke hela. Daktari, njoo jamani, samahani. Tusije tukanini hapa kidogo bwana. Lakini msaidie mama wangu akuwe sawa. Tafadhali. Dokta, tafadhali njoo. Mama. Naramba vibaya sijali. Sijali. Wani mama angu watu kwe ngomba. Ache ngombe ni ngombe tu mama angu. Wani mama angu watu kwe ngombe. Tukwame wachana na Clinton. Mama angu tu kwa mzika. Akini mama so happy. Anilie mama happy. Kama ungaza kufanya vitu zako za uchawa. Hizu zote azika kusikia. Mpaya ngombe mwanadamu. Wakasiriki apie. Kama happy. Kama happy. Kama happy. Kama happy. Lakini mamu epia kama ungaji zibitu zaki yote enge. Nilikuwa mbu daktari ni mubale kima mkuta kusikia. Nilikuwa ambio kazeba tuko na mada wakali kali kujita za hui daktari. Sasa zoda mkweke mikuza ngombe. Ni unasikia nazeba next ni mimi. Tuta kwa ngombe utuza kula nyazi kama ngombe wengine. Mama kima mkipone mama acha na hizi vitu mama. Mama niswambia Clinton narudi kwa bibi yake. Ati ya mzua zini. Lakini mamu ya pia puno nukula na Clinton. Mamu lakini ya pia duna nidia dizi zote mamu lakini dizi mizi zitaki. Mamu nukotopu kwa sababu eni mamangu menilea. Lakini kama inge kuwa nini. Lakini nakupenda tu vile huko. Mshika kwenye mgongo. Napenda mama angu, hata hapo ngomba aje. Mimi napenda mama angu. Daktari, kwanza kuna watu wanataka uwafanyie bana. Hebu shika hivi. Kama kuna mwenye kuna shida umfanyie ile kitu. So, sasa hivi vile mnaangalia hawa watu ni wale walikuwa na kibuli, madharau. Lakini nimekazilika. Mimi ndio nimewafanyia kitu. Kama hata wewe huko hapa unataka usaidizi, tafuta Mr. Preton hapa. Akupatie namba yangu nikusaidie. Na hawa mimi zina kitu ya kuambia. Zina kitu ya kuambia. Nyorosha msichana kwanza kidogo. Nyorosha. Nyorosha msichana.
Finya yeye kidogo. Finya yeye. Ujaipata time kwanza ya kufinya vizuri. Ujaipata time ya kufinya. Finya yeye. Yonga. Achia hapo utaua hii. Hii inangoja punishment yake hii. Kaka zake hata huyu. Huyu ananibo sana huyu. Charity. Charity kuja. Ndio hii inabidi sasa tufanye. Ndio umeona haya madharau yote wamekuwa nayo. Kiburi. Ingetwili leo tufanye hivyo. Na actually sasa hivi mimi sina jambo la kuambia ama la kuwafanyia. So wakiuliza hizo vitu, mtoto pesa, watakuwa sawa. So kutoka hapo mimi sina hata swali na wewe. Unaweza sema nini mimi? Are you saying that mambo yako yanaenda vizuri ama huruma tena mtoto wako? Kazi yangu sahii inaenda vizuri sana. Hebu simama hapo. Sahii nimeacha kuwahurumia. Sahii siwahurumii. Nilikuwa nawahurumia sana, wanaanza sijui wanaanza kutaka kuninyonga, kuniua. Lakini hiyo sasa mimi daktari sasa amenisaidia. Nafurahia sana daktari. Awesome. So guys, sisi kazi yetu tunaifanya. Kwa njia ndio mufti tena zaidi. Tunawaacha pale daktari, daktari anataka kuondoka sijui ni nini. Ama sisi pia ronoka. Unajua hakuna shughuli. Unajua? Director cut. Cut wewe. Kuna shughuli nyingi. Acha tuache huko. Ongera kwa kazi nzuri. Daktari nimefurahia sana. Sawa sawa.